Ndiyo hapa tunafurahi kabisa kwa kukua wazima kwa sababu 2020 ilikuwa mwaka mbaya. Kwa sababu corona iliua sana watu wengi na shukuru tunashukuru toka wazima ndio maana tunakunywa kabisa kwa furaha. Mwaka mpya na tukumbuke kile tuache bila tushanishwa mimi na kwa bila tunajua. Mimi na kwa sala ni masomo yangu ni maliza masomo ni kwa Ujambo watazamaji na wasikilizaji wa Runinga Leo Njoleo, na karibu kutazama na kusikiliza makala Halo Tanganyika ambayo ni ya kwanza kabisa mwaka huu wa 2021. Kwenye makala hayo tunamulika sherehe ya mwisho wa mwaka wa 2020 na mwanzo wa mwaka wa 2021. Nikiwatakia wote mwaka mpya njema wa 2021. Namtakia pia mkurugenzi wa Runinga Bulamba Odo, upande mwingine Ibola Ikwene Shambui, na pia kwa timu nzima la wapasha habari wa Runinga Leo Njoleo na kwa waandishi na wapasha habari kote ulimwenguni. Mimi ni Isidoro Kashula ambaye niwaletea makala hayo kutoka tarafa ya Moba, mkoa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Kwa heri mwaka wa 2020 na karibu mwaka wa 2021, wamesema vijana tuliokutana nao kwenye fuko la ziwa Tanganyika mjini Mobaporo, mmoja wa kibiashara na bandari, ambako tumetembelea kutazama namna gani imesherekewa sikukuu ya mwisho wa mwaka wa 2020 na mwanzo wa mwaka wa 2021. Vijana wa kiume na wa kike wamekutanika mahali hapo kwa sherehe. Kwenye vyombo vya habari wameelezea furaha ya kukutanika pamoja wakiwa hai mwaka huu wa 2021. Mahali hapo wamefurahia wakila pamoja, kunywa pamoja, huku tamasha la muziki limeandaliwa mahali hapo, ambapo usalama umekuwa kuimarishwa na polisi na majeshi ya serikali. Kwenye vyombo vya habari wamejeleza. Tanzania tukapata ajali pepo kali sana tukataka kusama, lakini kwa kupitia Mungu akanijalia tukafika Tanzania, tukaenda mzuri mgari tukarudia bila tukafika Iran, tukapanda boti tena mkuudia tena tukapotea maji antuka prema, na mshukuru Mungu sana tena sana, sikutegemea kukutana watoto wangu na kukutana familia yangu, lakini kwa siku ya leo ninakutana nabo. Mimi nafurahi sana, nafurahi, unafurahi sana sasa, unaona Adam event deja inaanza, mimi naingia kwa Adam event, napenda Mungu afanye maisha mapya kwangu, Mungu anifurahikie na mimi namfurahikia Mungu. Shukrani yote mnamrudishia. Unafikiri ile matatizo ya kutaka kuzama baharini haitarudia tena kwa Adam event? Mungu ni mwema, haiwezi rudia tena. Nafurahi sana sana sana. Nashukuru sana. Wote mimi na journalist. Nashukuru sana kwa kukutwa kwa hii Demi Pepe. Demi Pepe ilikuwa ni shida shida kabisa. Maanake corona ilitukatiza, ilitukatiza kabisa. Sasa Mungu anajalia hii Demi Pepe tuko lazima, na tutasherekea mpaka na raha. Kila kitu hapa tutaisha leo hii. Leo hii. Naona umeshaweka pombe hapa hivi na marafiki zako. Maake hapa ni sawa na bado ile itafika. Hapa na bado. Na bado. Mpaka saa ngapi hivi wewe unadhani? Na pende. Maake mpaka tutoke tunajirudula. Lakini kuna couvre feu usiku, unadhani utafikisha 20 kweli? Watatusamehe, sisi ni yetu kufikisha 20. Sasa wanafikiri 2021 vile unasema 2020 kulikuwa corona virus. 2021 ikoje? Tunaomba kwa Mungu 2021 ipite vizuri. Siko saa 2020. Asante sana. Mwaka mpya. Mwaka mpya anatuambia nini sasa? Mwaka mpya anatuambia kwamba tuache bila tushanishwa mimi na kwa bila tunajua. Prema, sasa wewe ku 2021 deja kuna sherehe hapa, unafikiri ikweje? Mimi na kwa sala ni masomo yangu nimaliza masomo ni kwa bila. Nene mbali ndoka kwa mimi ya mboga. Sawa, mimi nafurahi sana. Ku 2021 tupita mzuri, si wote tuko bazima, tunafurahi, hakuna mambo hata moya, si wote hakuna mambo hata moya unafurahi, lakini corona virus wewe hakuona. Corona virus ilikuwa mbele, lakini mkongo hamuna corona mzee wangu. Hamna.
hamuna bado. Hamuna kwa ina corona. Na hivi unaendelea kusherehe hapa. Utasherehekea paka wakati gani hapa? Kusherehe tu wakati wote. Utasherehe mzee wangu. Hapa tuko na furaha tu Mwenyezi Mungu anetulinda. Unatakia nini watu wote 2021 kwewe ikoje? 2021 tunashukuru tu ni Mungu tu. Tuko wazima kabisa. Hakuna kingine kitu tutasema. Kuna furaha tunakunywa mene. Sasa tunashukuru Mungu 2021 ilipita vizuri. Asante sana. Tuzo kufika hapa ni masababu pia kwanza tunashukuru Mungu kwa kutufikisha 2021 yetu watu na wazia kwa dengine alikuwa 2020 lakini sasa tufikisha 2021 yetu na friend mbele kwa hiyo kama ni 2020 kwangu ulipita tena nashukuru Mungu ulipita tena kabisa kwa bila wasiwasi hakuna hata problem hata moja yenyewe kwa kwanza na tatizo la corona wewe ulisikiaje tatizo la corona rangu ni ruma tu kwa sababu umetufungia masomo Atusoma mzuri, ndo waamuliruwa paka vile. Na unafikiri 2021 kweje? Mene, nafikiri 2021, naliko namba tu Mungu tu. Ima mba corona, visikuwe kwa tu, mene, tuosa kisituruwa zamani. Na shule irudie? Masoma irudie, kama kalesi tulukua, tusoma kama visi tulukua kabisa. Mshukuru Mungu, hii 2020 inaisha mzuri. Kwa bengine, balikufa. Pour 2020, merci par grâce de Dieu. 2021, léo tout quoi, transcours. Parce que si à tout coup du jour, transcours sans amour, parce que à ta problème à corona il fika. De quoi tu ne vis mais tu changes pour sans amour. Ouais, on attaque 2021 quoi, j'ai. Il va me sourire, maman, ma corona est sous et tout. Malgré ton problème à ma malalie, à Nini, bon, on lia sans amour. Jubile biote bisikuwe. Asante sana. Ndiyo, utuambia hapa huko fukweni hapa. Unafurahiwa wanakunywa pombe na wenzio hapa. Utuambia. Ndiyo, hapa tunafurahi kabisa. Kwa kukua wazima kwa sababu 2020 ilikuwa mwaka mbaya. Kwa sababu corona iliua sana watu wengi na sisi tunashukuru toko wazima. Ndiyo, wana tunakunywa kabisa kwa furaha. Na unafikiri, unasema 2020 imekuwa na coronavirus. 2021 ikweje? Bon, hapa tutazidi kuomba Mungu kwa sababu wabariki 2020 iwe ya bien. Isikuwe tena sawa vile 2020 ya laana. Tunashukuru Mungu sana kwa kutufikisha mwaka mpya tena. Kweli tunasema asante kabisa. Asante sana. Ni kwa nini? Hapa mwaka mpya. Kabisa Mungu ametukuka. Mungu anakuja kuzungumza. Unasherekea na familia yote hapa lakini utuambie kwanza 2020 inapita aje kwako? Inapita mzuri kidogo. Kwa nini mimi natukumbuka sana? VIP, VIP. Na unafikiri 2020 ikoje? Hapa nimefanya kubwa na kusaidia. Nimefanya Mungu anasaidia. Asante sana. Formidable. Ouais, formidable.
Mbali na fuko hilo la ziwa Tanganyika mjini Mobaporo, mji wa kibiashara na bandari, tumezunguka mitaa kadhaa mjini Mobaporo na Kirungu. Kumekuwa na hali ya kibaridi kwa kusherehekea sikukuu hiyo ya mwisho wa mwaka wa 2020 na mwanzo wa mwaka wa 2021. Wakazi wengi wamesema kutosherehekewa kwa shambara sikukuu hiyo ni kutokana na matatizo kuendana na janga la matatizo ya maradhi ya virusi vya corona, kudorora kwa uchumi sababu kwa wamesema kukosa fedha kwa maandalizi ya sherehe na pia makataa ya serikali kwa kukinga maambukizi ya virusi vya corona. Ingawa alio amesema kufurahi tu kwa kuwa amekuto wadhima mwaka wa 2021. Kwa mtangazaji, leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Kwetu sisi ni siku kuu, ni siku kubwa. Watu wanasherehekea kuonekana kwanza kwa mwaka. Kwa kifupi, tukichunguza mwaka uliopita utakuta kama ni mwaka ambao ulipita na matatizo mengi sana. Ikiwemo yele ni kuhusu na mambo ya usalama. Tarafani Moba tulikuwa na misukosuko mingi sana. Hapo awali hatukuwa na imani ya kusema kama tunaweza kumaliza mwaka na tuko muhia kumrani. Mwai situasyo tu kwa modeo. Parapona ile situasyo modeo. Leso siku ilikuwa mambo ya corona, ilikuwa ya nkwampeshe bitu vini, yenye iliparalize na maaktivite skolea. Hila ntuka, munifo yangu nilaipatia fursa kusema kila ne pase, ilikuwa mediocre. Ilikuwa ni eshek. Me, ile eshek, inatusaidia deja kuprepare mbaya ane, ya 2021. Ifetke, wakati ilikuwa mablokaji mingi, isi tulisha sema yenye kuelekea mambo ya sante, na mambo yenye kuelekea usalama, inaonesha wazi kama uchumi kwa watu ulikuwa mdogo sana. Na ndio maana sisi munivo ya leo hatukuona fasonga ni tuisherekee. Alo tuko mkusherekea sikukuu ya mwaka mpya mu forme ya meditation parmang kwanza mamwaye. Na tuna na imani mzuri mzuri ya kusema kama usalama upo. Sike deja hapa tuko mu semi confinement deuxième vague atujui masiko yenye kuya vitakuwa ache. Voilà, kwa kifupi ndio ile tuko natafuta kusema hako tuko na prefere mwaka wa 2020 selon SW yako mwaka wa 2021 ukoje? Mwaka wa 2021 mimi kwa kuangalia ndani utakuwa unaonekana ni mwaka wenye utakuwa na amani, sababu watu tunajifunza mambo mingi kupitia mwaka 2020 na tuko na imani ya kusema ke ane prochain au hii ane tunaanza leo itakuwa na matunda mingi. Juu itakuwa kwa batu wana comprendre ki ifodre kusameana. Batu wana comprendre ki ifodre kujitegemea. Ile inaonesha kama vitu itakuwa mzuri sana mwane 2021 kwa journalist. Tunashukuru sana. Tunashukuru pia. Kwa upande wangu mimi chef de quartier naona kama hapa sasa. Na hapa tuko na 18. Atuka jereko mzuri sana. Sijui ngambo ingine lakini kwa quartier yangu tuko vizuri. Hata na makartier ingine tuko vizuri. Naona watu wanatembea, watoto wanatembea, sioni bala kupigana, sioni bala kutapika. Pale na sisi kwanza, atuka inatipita mzuri sana. Inapita, bile naona inapita mzuri. Inapita mzuri sana, ah. Lakini utuambia mbele kwa ufupi, kwako 2020 ilipita je? Na 2020 na leo, vile kuko utaratibu.